naelekeza tena tukasimamie ukusanyaji wa mapato ya vituo vya kutolea huduma za afya ili viweze kulipa madeni ya bohari ya dawa kwa wakati mara tu baada ya kupokea shehena ya bidhaa za afya, kuepusha madeni yasiyo ya lazima. Narudia tena, naelekeza tena tukasimamie ukusanyaji wa mapato katika vituo vyetu vya kutolea huduma ili vituo viweze kulipa madeni ya bohari ya dawa kwa wakati mara baada ya kupokea shehena ya bidhaa na kuepusha madeni yasiyo ya lazima. Ndugu washiriki, ni matarajio yangu kwamba mtashiriki pasavyo katika mada mbalimbali zitakazowasilishwa na majadiliano yatakayolenga kuboresha mahusiano kati ya wadau na sisi wenyewe ili kuweza kutatua changamoto za upatikanaji wa bidhaa za afya katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa sasa hali ya upatikanaji wa bidhaa za afya kwa primary health care tumefikia 86.2. Hii ni takwimu hadi kufikia Februari 2025. Pia tunashukuru serikali kuu ambayo imeweza kwa mwaka 2024 imeweza kutenga shilingi bilioni 205, na hiyo imesaidia pia katika kuimarisha hali ya upatikanaji wa dawa. Kupitia kikao hiki sasa tuweze kutatua changamoto ambazo zipo na mwisho wa siku tuweze kufikia 100% ya hali ya upatikanaji wa bidhaa za afya, na hivyo kutatua hali ya kuhakikisha kwamba mwananchi anapoenda kwenye vituo vya kupata huduma za afya anapata huduma bora. Ni kweli taasisi zetu za afya, vituo vyetu vya afya vinatoa huduma, lakini madeni hapo, lakini tumepokea vizuri sana haya maelekezo, na utaratibu ni kwamba ambao uliopo mpaka sasa hivi kila kituo kinafanya jitihada ya kukusanya, lakini sio kukusanya, kutumia mifumo ya ukusanyaji mapato. Tuna mfumo wa GoTHOMIS ambao sasa hivi tunasema tuna centralized GoTHOMIS ambao ni mfumo madhubuti kabisa ambao unaweza ukafika ukarekodi vizuri na ukakuonyesha bidhaa zako za afya ulizopokea umepikiwa na kiasi gani. Kwa tumejipanga kukusanya kwa kutumia mifumo yetu ya fedha, lakini kwa kulipa pia madeni ambayo MSD wanatudai ili MSD nayo iweze kujiendesha kuendelea kutoa zaidi bidhaa za afya.